na Normande Omoni ndenge magali akoma osala ngai potopo Akoma okima ngai Pona zangi Normande Mawa Zonga ye magali Na maboko polele na konsela yo mama Komala na nayo Zonga ye, mon amour
le kimpiatu. Kuinuka mbinguni juu zaidi. Asante. Kwa mchana wa leo imedhihirika kwamba tuwezi kuwa mahali hapa, hiyo ni ramani yako umechora ndani ya maisha yetu. Amen.
hatuwezi kupinga. Na ni muda mzuri tena wa kuweza kuwa ndani ya ibada hili, na ni kwa sababu ya kumbukumbu ya kuonyesha vile wewe Bwana ulivyo mkuu katika maisha yetu. Maana wewe ndio ulisema na kufa utakufa. Hakuna mwanadamu awezaye kupinga neno hili. Maana mpaka leo tunaendelea kufa. Ingawaji wajuzi wa ulimwengu huu wana mambo mengi wanayofanya kwa ajili ya kuunda hospitali, si kwa ajili ya kutibu kifo. Hapana. Wanatibu magonjwa. Na hiyo ni halali ya kwako. Sisi hatuwezi kupinga. Watu wenye kuwa na elimu kubwa, watu wenye kuwa na ujuzi kubwa, watu wenye kujisikia kwamba wao ni wenye kuangalia ulimwengu, wanafanya ujuzi wote wa hali ya juu kuzuia kifo, haliwezekani. Kulingana na kwamba ni ramani ya kwako, tuko hapa kwa ajili ya uwezo wa jina lako. Na kabla ya mambo yote tunajikabidhi sisi kwenye vitanga ya mikono yako. Iwe kila kitu ambacho tutakwenda kukifanya mahali hapa, uwezo wako uweze kuonekana. Simama pamoja na msimamizi. Simama pamoja na atakayetulisha neno. Simama na kila jambo tutakalolifanya liwe chini ya kivuli ya uwezo wa jina lako. Asante Jehova kwa sababu utaonekana na utaweza kutuongoza katika kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba. Sema amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Ndio. Tutaendelea ndio na nyimbo. Mama Musa karibu kwa kutuongoza. Sisi kama tutakata na wimbo. Simame tena tuwe. Ninaabudu na Bwana Yesu asifiwe. Thank you.
Kwa baraka zako, asante kwa wapendwa ambao wametoka sehemu mbalimbali na wamekuja ndani ya nyumba hii. Jina lako lipewe sifa na linuliwe milele na milele. Bwana Yesu, nasema ya kwamba ni heri kuiendea nyumba yenye matanga kuliko ile ya harusi. Kila mmoja ambaye ameacha kazi zake, huduma zake, shughuli mbalimbali na amekuja hapa katika msiba huu, Baba, ni muheri kwako. Na hivyo jina lako lipewe sifa na linuliwe. Ikipindi sasa cha kusikia neno lako, Kristo, utufungue masikio ya kiroho kama vile ya kimwili, ili tusikie yale ambayo umeandaa kupitia mtumishi wako. Asante Bwana Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tunaomba hayo ni kwa Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa wale wageni, mimi naitwa Bajo Nirunga Hassan. Nina mke na watoto wanne. Mungu simama wakuone. Amen. Amen. Huyo ni mama analinda huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hapa tumekuja kwa ajili ya msiba, kwa ajili mtu alikufa. Ndio maana tuko mahali hapa. Na haya maneno ambayo tutakwenda kusema hapa sio kwa ajili ya yule mtu ambaye amefariki, bali ni kwa ajili yetu sisi. Amen. Kwa hiyo ni vizuri tunapokusanyika mahali kama hapa, ni vizuri sisi ambao tumekusanyika tuweze kusikia maneno ya Mungu. Amen. Na jioni ya leo nitapenda tukumbushane maneno ya Mungu kutoka katika maandiko matakatifu. Tutaanza na kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17 na ile sura ya pili na mstari wake wa 17. Hapo ndio inatufundia mahubiri yetu ya jioni ya leo. Yule ambaye yuko tayari anaweza kusoma Mwanzo 2:17. Tunasoma walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ni maagizo ya Mungu ambayo aliwapatia Adamu na Eva. Baada ya Mungu kuumba Adamu na Eva, aliwatengenezea mazingira ambayo ni ile shamba ya Eden. Amen. Akawaweka pale, akawapa masharti. Akawatengenezea chakula, akawaambia matunda yote mnaweza kufanya nini? Kula. Lakini matunda ya mema na ujuzi msile. Na mkila hiyo hakika mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hapo ndiko kumetokea chanzo cha kifo cha mwanadamu. Hiyo ndio ilikuwa habari ya kwanza kusikika neno kifo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa sababu yale neno Mungu alisema hakika mtakufa, mpaka leo bado inaendelea kutuathiri. Na tufanye nini sasa ili tuweze kuepukana na hicho kifo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani topic yangu ya leo ni kusema ya kwamba
kifo. Nataka kuzungumzia habari ya kifo. Na tunapotaja habari za kifo mara nyingi, wanadamu wanaposikia habari za kifo wanatetemeka. Watu wanakimbia. Kwa sababu ya kifo ndio maana tuko hapa Marekani. Tusingekuwa hapa. Kwa sababu ile vita ambayo ilitokea nyumbani, watu wanaogopa kifo. Ndio kwa sababu watu wako hapa. Lakini tunaendelea kufa hata tukiwa hapa. Lakini hichi kifo ambacho tunakwenda kukufa sisi sio kile kifo ambacho sio kifo ambacho tunakwenda kukitazamia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua ya kwamba tunapokufa ndani ya Yesu Kristo hatujafanya nini? Hatujafa. Bado tumefanya nini? Tumepumzika. Lakini watu wengine wameshaanza kupumzika na bado hawajapumzishwa. Hiyo ndio tofauti ambayo iko. Kwa sasa hivi ukiambia mtu tende kanisani na kwambia nimechoka sana, leo nitapumzika. Lakini kupumzika sio hivyo. Uwezi kupumzika na bado uko ndani ya safari. Tuko ndani ya safari hapa duniani, tungana tunatafuta nini? Uzima wa milele ambao kila mtu ndio anatazamia nini? Arinsi. Lakini tunaanza kupumzika. Watu wengi hawaingiaki kanisani. Kuna watu walikuja nyumbani wakiwa mapasta, wengine wainjilisti, wengine ni watumishi, lakini kufika hapa wamepumzika. Na hiyo sasa ni mbaya sana. Kwa sababu ya nini? Bado hatujapumzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kifo kilianza hapo Eden na mpaka sasa hivi bado kinatukumba. Na kuna watu tayari wameshakufa na bado wanatembea. Bwana Yesu atuhurumie. Kuna watu wanatembea lakini huyo mtu tayari ameshakufa. Kwa sababu hata akifa leo hakuna mahali anaenda. Yeye ni kukufa direct. Kuna kufa aina mbili nataka nionyeshe. Kuna hii kufa ya mwili na kuna kufa ya roho. Na kufa ya roho ndiyo kufa ambayo si wa Kristo tunaipigania, hatupendi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana tunasafiri kwenda mbali na mbali kwa ajili ya injili. Ndio maana tunaenda kila siku kanisani kwa sababu ya kuogopa kifo cha roho. Kwa sababu ukifa katika roho wewe umekufa kabisa jumla. Lakini ukifa mwili umepumzika, haujakufa. Na watu wengi wanaposikia habari za kifo wanatetemeka, wengine wanachanganyikiwa. Ndio maana sisi wa Kristo hata kama anaweza kufa leo, unaona Mkristo mwingine anaona kama ni kawaida tu. Anashangilia. Na watu wengine wanasema sasa huyu anashangilia na huyu amekufa. Sasa huyu anaelewa mahali huyu anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio kwa sababu Paulo akaambia watu msiwe kama vile watu ambao hamna imani. Mnaposikia habari za kifo watu wanaanza kwenda kwa waganga, huyu ndio aliniuia, huyu ndio alifanya hivyo. Hiyo ni kwa sababu ya kutojua ni wapi unaelekea. Kuna watu mpaka sasa hivi wanaishi lakini hajui maisha yake iko namna gani. Hajui hatima ya maisha yake. Hata anaweza kumuuliza ndugu, leo Mungu atachukua roho yako unaenda wapi? Hajui. Hao watu wapo. Hata hapa tukiulizana kuna wengine hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukiulizana hapa niite mtu mmoja nimwambie bana, niambie hata leo ukikufa. Kwanza nikisema tu kufa nasema ukome kabisa. Kama unaanza kunitabiria kifo ukome, ningana na process za watu wengine. Ujue kama hata kama unafanya namna gani, kifo ni lazima kikupate. Amen. Lazima. Lakini kwa sababu sisi ni Wakristo ambao tunajua ya kwamba hata tukikufa leo, hatujakufa, tumelala, tutapumzishwa baada ya taabu zetu. Haya maisha tunayoishi hapa chini ya jua yote yamejaa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu walikuwa wanafikiria kwamba tukifika Marekani hakuna taabu tena. Tutakuwa tunakaa hivi tu, kama ni chakula inakuja, kama ni pesa tunaipata tu bure. Lakini tukiangalia maisha yetu yote hapa, bado ni taabu tu. Tuangalia hata macho yetu hapa, yote yako nyekundu. Hata yangu. Si ni taabu hiyo? Watu hawalali. Tunakesha kwenye makampani na pesa tunalipia bili, lakini bado bili hazishi. Ni taabu tu. Watu wanapigania hata hizi taxi. Mume na mke wanapigana, wanasambaratika kwa sababu ya pesa. Lakini hiyo pesa hata akipewa haikai. Inaishi. Inaishi. Bado ni taabu tu. Kama vile wanadamu lazima tutafakari hii maisha ya muda mfupi, hii taabu ya muda mfupi. Tunaweza kufanya nini ili tupate zile haki zetu ambazo tumeandaliwa na Mungu? Kwa sababu haya maisha ambayo tunaishi leo sio maisha ambayo tunatarajia kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maisha ambayo tunatarajia kuishi sisi ni maisha ya umilele. Tutarithi zile haki zote ambazo tulikuwa tunaandaliwa pale Eden. Hakutakuwa magonjwa, hakutakuwa njaa, hakutakuwa shida. Lakini haya maisha tunayoishi bado ni shida, bado ni njaa. Ufanye wiki mbili uende kukampani uone. Uone vile utaona taabu. Sasa bado maisha yetu bado ni taabu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Ayubu, ukisoma ile Ayubu 14 sura ya kwanza pale, anakuambia ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi na zote zimejaa taabu. Lakini kwa hizi siku kidogo ambazo tumepewa na Mungu, utauliza mtu uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 30. Mtu miaka 30 ishao na watu 6. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Miaka 30 wanawake 6. Ni taabu tu anajisumbua bure. Anafikiria kwamba nikikaa na mtu mmoja ni taabu. Lakini hata wengine bado ni taabu. Tunahangaika na nini? Amen. Kinachotuhangaisha ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama bado tumepewa nafasi ya kuishi hapa chini ya jua, ni lazima tutafakari maisha yetu ya mbele. Kama vile watu ambao wako kambini wanatafakari, tuangalia msambo wetu iko namna gani. Ukichukua mtu wako anakuambia usiniharibie maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Na sisi tuangalie sa maisha yetu, tuangalie maisha yetu. Tusiangalie haya kwa sababu hakuna mwanadamu hata huyu ambaye ameshafikisha siku moja ya Mungu. Hakuna. Hakuna. Hakuna mwanadamu awaye yote ambaye amewahi kufikisha siku moja ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba siku moja ya Mungu ni miaka Nani amefikisha hiyo? Hakuna. Wengine ni dakika tu. Kuna mtu anazaliwa leo na leo anaku? Anaku. Hata sekonde hajafikisha. Lakini ukipewa hata dakika mbili unazichezesha mpaka wewe mwenyewe unachoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. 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 Mimi nataka kuhimizana neno moja tu kwa jioni ya leo. Kama vile Wakristo. Maisha tunayoishi hakuna jinsi tunaweza kuzuia kifo. Lakini kifo sio nukta katika maisha ya Mkristo. Ndio. Amen. Amen. Watu wa dunia hii unapofanya naye tatizo anasema nitamuua. Na akisema nitamuua amesema nimemmaliza, lakini sio nukta katika maisha ya Mkristo. Hata ukiua mtu ambaye ni Mkristo leo, hajakufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hiyo kama vile Wakristo ni vizuri tuwe tunatafakari maisha yetu. Ujue ya kwamba nikitoka katika huu mwili mimi nitaelekea wapi? Nikikufa leo mimi nitaenda wapi? Lakini watu hawataki hivyo, watu wanataka tu vurugu. Watu wengine hawataki hata kanisa, wanasema hiyo ni ya kuzekeshana. Watu wengine wananiambiaga wewe bado ni kijana. Uishaanza kuzeeka. Sasa mimi sikuzaliwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wanaokuambia hivyo ni ile hali tu ya kukurudisha wewe nyuma. Uingie kama wao. Lakini ujue ya kwamba hata kama unaweza kuingia kama wao, maisha bado pale pale yatakufa tu. Amen. Ni vizuri tutafute maisha ya baada ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo nimekuja na matumaini kwako wewe Kristo. Wewe bado unahangaika kwa ajili ya kanisa. Niko na matumaini kwako. Ujue ya kwamba kifo sio nukta katika maisha yako. Ujue ya kwamba kifo sio mwisho wa maisha yako, bali kifo ndio inaanza mwanzo wa maisha yako. Ninaposoma Biblia vizuri huwa nafarijika sana. Wakati Yohana ametumwa katika kile kisima cha Patmo, wamemtupa pale ili yake. Mungu atifu akikufa leo. Niseme kwanza mimi mwenyewe. Mimi nikikufa leo, mimi ni mtakatifu. Nikikufa leo. Amen. Nitapumzika baada ya taabu zangu. Amen, amen, amen. Kwa sababu sitafanya tena kazi ya kwenda kampani. Nitaenda kampani tena. Wapi na? Nitalipa rent. Nitalipa OEM. Nitanunua mafuta ni. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitanunua tena meshe. Hapana. Nitapumzika. Lakini wewe bado unafurahia tu nikae hivi. Sasa unakaa unafanya nini? Ndio maana Yesu anachukua mtu wake hata kama ameona mnaweza mfurahia yeye aendelee kukaa lakini anamchukua. Kuna watumishi wengi wa Mungu walichukuliwa baada ya kuona hawa tukiwaacha wanaweza kuchafuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wasioko wanasema mbona nyie watu ambao mnamjua Mungu mnakufaka haraka haraka. Lakini mtu afadhali aweke mbaya. Mtu akiwa mbaya anaikalaka tu. Acha nikuambie na ubaya yako hata ukikufa matendo yako yatafuatana na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hiyo taabu yako utaendelea kuishi nayo hapa na kule kwenye unaenda utaendelea kukaa nayo. Kwa hiyo acha tukae katika Bwana. Kwa sababu tukikufa leo tunapumzika baada ya taabu. Tuko na taabu sana chini ya jua. Amen. Kila mtu anapenda avae koti. Si ni taabu? Kabisa. Si ni taabu lakini. Kabisa. Upige picha sasa hivi ipandishe Facebook. Wale wenye uliacha kule kwenu ile ila. Wakiangalia zile picha wanaanza mchukua na tutumie pesa. Ukisema una pesa hiyo si shida. Wengine wanarogana hata kupitia simu. Hiyo bado ni taabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Maisha tunayoishi sisi yameandamana na taabu tu. Ukatae ukubali. Leo kila mtu anapiganisha awe tajiri. Kuna matajiri wangapi wako na taabu kuliko hata maskini? Kuna mtu anaweza kuwa ni maskini, ni tajiri, anatajirika na kuwa na pesa mingi. Lakini anaenda hospitali anapimwa kwa hii mwili wako
upunguze sasa nyama. Uanze kula matembe? Matembele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uanze kula nini? Matembele. Na wewe ulifanya kazi chapata pesa, uchakuwa tajiri. Unakuwa mda sasa wa ustarehe, ukunywa masoda, mabia lakini naambiwa matembele ndio chakula yako. Ukikunywa bia siku mbili hapa soda utaku. Kama sio taabu ni nini? Sasa hiyo pesa yenyewe umetafuta inakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukae katika Bwana. Amen. Biblia inasema ya kwamba tukimtumikia huyu Mungu hapa chini ya jua ni 100 tutapata. Na mbinguni nini? 100. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini hata kama tunaweza kupewa hii dunia yote, hii yote koromba siwe yako. Na ile madantau ni yote iwe nyumba zako kupandishi. Ukikosa mbingu ni bure. Kwa sababu unaweza kuwa tajiri leo na kesho naambiwa kesho nakupa. Hiyo gorofa naachia nani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chini ya jua tunapata taabu nyingi. Tunasumbuka na mambo mengi sana. Kila mtu anapiganisha mtoto wake asome hapo. Tukigraduate tunasherehekea, hata mimi nilisherehekea. Lakini sasa anaweza kusoma apate kazi, lakini baada ya mwaka mmoja anakufa. Imagine sasa ile miaka yote kuanzia miaka 6 mpaka ile miaka 30 anasoma. Nini amepata hapo? Hakuna. Mwanadamu tuangalie maisha yetu. Huu muda mchache ambao tumepewa na Mungu, tusiuchezee kwa kufanya mambo yenye haifai. Tufanye yale ambayo tumeamuliwa na Mungu. Tunaambiwa ya kwamba tutakuwa marafiki za Mungu tukifanya yale ambayo ametufanya nini? Ametuamuru. Amen. Sasa hivi vitu vyote ambavyo Mungu amependa wanadamu wamevipinga. Mungu aliheshimisha ndoa. Sasa hivi watu hawapendi ndoa. Nikae yangu hivi naenda huko. Naenda huko. Watu wako hivyo. Na ukiangalia vyote bado ni taabu tu. Kabisa. Hakuna kitu. Kuna mwingine iko na bwana akiuliza wewe umeolewa? Mimi sikuolewa. Sasa ule tuko naye vile vile tu. Bwana Yesu aturumie. Huruma. Bado ni taabu. Wewe unasema huyu wangu ni mbaya. Sasa mzuri kwa wapi? Mwanamke hata awe mfupi wa hivi. Anaweza kusumbua hata kama vile mrefu au. Mwanaume hata kawa kafupi ka hivi, anaweza kuwa na mentality na ufupi yake yote, anasumbua wewe mrefu. Kwa hiyo maisha ni kuvumilia, ni kuangalia hizi taabu zote tunaziingiza ndani tunajia nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jana nilikuwa huko na Chicago kuniko yule mchungaji. Nimeona watu ambao wanahubiri injili, watu wameshaharibika. Wanaitwa watumishi lakini ukimwangalia hivi hapana fanani hata huruma sana. Ni vizuri tujiangalie. Kama hizi huduma zitadharauliwa na kuonekana sio kitu, kama Ukristo utadharaulika ni sisi wa Kristo. Hiyo ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ndani ya nyumba yako kwanza mke wako hajakushuhudia Ukristo wako. Wewe ndani ya nyumba yako mume wako hajakushuhudia Ukristo. Lakini kanisani wewe ni hatari sana. Ujue ya kwamba bado unatisumbua kule. Na siku yenye utakufa, ile matendo unayotesa bwana yako, ile matendo unayotesa bibi yako itabatana na wewe. Na wewe mwenyewe. Amen. Wakati mwanadamu huu mwili unataka kuachana na roho, ndipo anaanza kuona taabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukifanya yako mabaya ile wakati utaanza kuomba maandazi ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuomba maandazi ya kweli. Unaanza kuona taabu imekuja sasa. Sasa unaanza kujiuliza hii taabu unaweza kujitoa namna gani? Hakuna tena jinsi. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watakatifu wanapofika hiyo wakati wanaanza kuona raha. Unaona vitu gizi iko tofauti. Amen. Paulo baada ya kumaliza kazi yake yote, ameshaanza kuona kifo kinakaribia. Akaanza kumwambia Timotheo, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza. Nasubiria taji yangu ya haki. Amen. Na kama haitaishia ni kwa wale wote wanaomfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nataka nikuoneshe kitu kimoja. Sisi wote tutakufa. Lakini kuna kifo aina mbili. Kuna wale watakufa au mwili na roho. Na kuna wale watakufa mwili lakini roho yao itasima. Itasima. Amen. Kupumzishwa. Na ni sisi watakatifu. Sio kila mtu. Mungu mnaandika kwa Facebook rest in peace. Sasa hiyo rest in peace kunalazimisha Mungu ampumzishe. Hiyo kupumzika hata kupumzisha kila mtu. Hapana. Msikuwa mna mimi siwezi andika hivyo. Mtu akikufa siwezi comment pale apumzike kwa amani. Ya nini? Amani ya nini? Matendo yake itafuatana. Kama alifanya mema atapumzishwa. Na kama kufanya mema wacha aende kwenye anaenda. Muache kufanya. Mungu mnafanya makufuru mengi sana. Hii mitandao tumeletewa inatuingiza katika hali. Hata Mkristo unaona apumzike pema. Wewe unalazimisha Mungu apumzishe pema. Wewe ndio unakuwa unatuma mama stress kule. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tujihadhari sana. Tukisoma Mhubiri nasema hivi,
kila neno ambalo tunakwenda kulifanya na hata liwe kama la siri litafika wapi hukumuni. Usifikiri unaandika andika tu havitafikishwa vitafika kwenye hukumu. Usifanye mchezo. Mungu wetu aziakiwa na Mungu asahau neno lolote. Kila neno la siri na kila kitu ambacho tunakwenda kukifanya pasini ya jua kitafika kwenye hukumu na utahukumiwa. Kwa hiyo usicheze na maisha yako. Acha kucheza. Usiseme nimefika Marekani imeisha. Hapana, hujafika. Hata hapa kuna makaburi. Tena hapa kuna makaburi kuliko hata nyumbani. Watu wanakufa wengi. Tena hata ukikufa hapa sio kama utakufa na uziko, hapana. Tena pesa nyumeacha itagaramia sehemu nyingine. Watoto wako utakufa leo na watoto wako kesho wanaenda mkampani. Bwana Yesu aturumie. Maisha ya chini ya jua bado ni taabu. Nataka nikuhimize neno moja. Nataka tuhimizane neno moja. Tukae na tujue ya kwamba kifo hii ipo. Na tujue ya kwamba sisi ni wageni wasafiri. Wasafiri. Hatafanya mambo mengi kuliko hata wakina Paulo. Walifanya mambo ya ajabu. Walikuwa watu ambao wanajulikana. Kama ni elimu wamesoma. Nye mungu unasoma hapa Marekani sijaona mwenye amekosa. Sio hii. Wao walikuwa ukikosa unakosa. Na ukisoma unakuwa ni tajiri. Sasa hapa hata usome bado ni ile company. Hata kama ukiajiriwa benki utapewa ngapi? Bado ni ile company. Kwa hiyo ujiangalie sana, ujiangalie sana kisa unachofanya. Usionee bwana yako, usionee bibi yako, usionee watoto wako, ujue ya kwamba kifo hii kila mtu achukue nafasi yake. Kama wewe ni bwana, kaa kama bwana. Useme mimi ndo bwana, siwezi ambiwa mimi ndo kila. Hapana. Sio hivyo. Watu wa ndani mwako wa kushuhudia. Usinyanyase watu wa ndani mwako kwa sababu utakufa. Na usihuzunike sana kwa ajili ya kifo. Kila mtu atapiti. Tusome andiko ya mwisho. Tutasema mengi. Naweza kufanya hata sambi. Tusome hii andiko ya mwisho. Nani amefanya hivi? Thank you.
kitu cha kutambua yaliyopita na yajayo. Ukitaka kujua, ukitaka kujua siri yake Mungu na ukuu wake Mungu, we soma neno. Ukitaka kujua yeye, ukitaka kujua siri yake Mungu na ukuu wake Mungu, we soma neno.